Hatimaye mpenzi mtazamaji, waziri wa elimu hapa nchini bwana Ezekiel Machogu ameweza kuyaacha matokeo ya kidato cha 4 rasmi mwaka 2022, na wanafunzi hakika wameweza kufanya vizuri kabisa. Wanafunzi ambao waliweza kuelekea chuo kikuu ama university, wale ambao waliweza kupata alama ya C plus and above ni 173,345 candidates ambao waliweza kufuzu na kuweza kuelekea chuo kikuu wakiwa wakiwa wameongeza zaidi kuliko mwaka 2021 ambao walikuwa 145,776. Mtazamaji, wanafunzi ambao walikuwa na grade ya A nchini Kenya walikuwa 1,146 ambao walikuwa na grade ya A plain, ukiwa ama ikiweza kulinganishwa na mwaka wa 2021 ambapo wanafunzi ambao waliweza kupata grade ya A plain walikuwa 1138. Ningeweza kupenda ama ningependa mpenzi mtazamaji niweze kukupea breakdown ya grade zote, jinsi ambavyo wanafunzi waliweza kufanya. Mbio grade ya A plain, wanafunzi 271, yani 271 walikuwa female sama kina dada, huku 875 wakiwa wale wa jinsia ya kiume ama ukipenda a male candidate. Grade ya A minus, mpenzi mtazamaji, wanafunzi 1962 walikuwa females, huku wavulana ambao waliweza kupata grade ya A minor walikuwa 4445. Kwa ujumla, wanafunzi ambao waliweza kupata grade ya A minor walikuwa 6407, mpenzi mtazamaji. Grade ya B plus, wanafunzi 6104 walikuwa females, huku wale wa kiume wakiwa 9578 wenye waliweza kupata grade ya B plus. Kwa ujumla, wenye waliweza kupata grade ya B plus walikuwa 15682. Wanafunzi ambao waliweza kupata grade ya B plain walikuwa 13,520 walikuwa wa jinsia ya kike ama ukipenda females, huku 17,783 walikuwa wa jinsia ya kiume. Wanafunzi ambao waliweza kupata grade ya B minor 21,474 walikuwa wa jinsia ya kike ama ukipenda females, huku 27,245 wakiwa wa kiume. Grade ya C plus, mpenzi mtazamaji, wenye waliweza kupata grade ya C plus 33,138 walikuwa wa jinsia ya kike, huku 36,550 wakiwa wa jinsia ya kiume. Grade ya C plain, mpenzi mtazamaji, 49,191 walikuwa wa jinsia ya kike, huku 45,963 wakiwa wa jinsia ya kiume. Hapo hivyo ukiweza kuangalia, mpenzi mtazamaji, jinsia ya kike iliweza ikatubwaga sisi kama jinsia ya kiume. Si maana, mpenzi mtazamaji, 62,599 walikuwa wa jinsia ya kike, huku 56,469 walikuwa wa jinsia ya kiume. Ukiweza kuangalia hapo hivyo, wasichana wameanza kutushinda. Grade ya D plus, 70,238 walikuwa wa jinsia ya kike, 64,783 walikuwa wa jinsia ya kiume. D plain, mpenzi mtazamaji, 79,938 walikuwa wa jinsia ya kike, huku 75,545 wakiwa wa jinsia ya kiume. Grade ya D minor, mpenzi mtazamaji, 84,075 walikuwa wa jinsia ya kike, huku 83,683 walikuwa wa jinsia ya kiume. Grade ya E, mpenzi mtazamaji, 12,760 walikuwa wa jinsia ya kike, alafu 18,062 walikuwa wa jinsia ya kiume. Kwa ujumla, waziri wa elimu hapa nchini aliweza kusema kwamba wale wanafunzi ambao waliweza kupata grade ya E's waliweza kudecrease
mwaka huu tulikuwa na 30,822 wenye wanafunzi ambao waliweza kupata grade ya E, kuliko mwaka 2021 wanafunzi ambao waliweza kupata grade ya E walikuwa 46,151. Wale wanafunzi ambao waliweza kupata grade ya C plus and above, ambao wako na special needs, wale wanafunzi ambao wako na mahitaji maalum hapa nchini, 1190 waliweza kupata ile grade ya C plus and above ya kuelekea chuo kikuu. Yani ukiweza kuangalia wale wanafunzi ambao wako na special needs hapa nchini. Kile ambacho nakuomba mpenzi mtazamaji, zidi kupiga subscription na kuletea moja kwa moja jinsi yanavyozidi kutokea.